So you know, when you talk about magari mtaani, some people they think ya kwamba tunatania au sio? Kwa hiyo tunapokuambia we are the best dealer, car dealers, na muwe mnatuelewa basi, sawa eh? Na sio mwingine ni bingwa wa gari kali bongo lishindikana kabisa, au sio? Sasa hapa ndo sehemu ambayo unapata imaginary cars ambao pia with imaginary colors like this one, sawa eh? Na sio mwingine, hii sio ile kali, bali hii ndio zile ambazo zinatisha, sawa eh? Unaweza kuwa na Prado kama hii, lakini haiwezi kuwa kama hii, sawa eh? E bwana, hii 2019-2020 hii hapa bana, au sio? Na sio mwingine ni bingwa wa gari kali bongo lishindikana kabisa. Gari kali sana, kali sana, kali sana, kali sana, au sio? E bwana, nikiwa na Mr. Ibra bana, akiwa na enjoy, au sio, with this driving a super gari ya kutisha. Hii sio kali, hebu wape hai kidogo. Unajisikiaje bwana Ibra? Comfortability yake ni aje? Au sio? Bwana, full soundproof hii hapa bana, au sio? Unaweza kuona ina kila kitu ambacho wewe unaweza ukaimagine kuwa nacho. Sawa, 7 seat, it's have everything ambacho unakijua, but TVs and everything bana. Gari kali sana, kali sana. Na yote ni ndani ya nini? Ni ndani ya magari mtaani. Na sio mwingine ni bingwa wa gari kali bongo lilishindikana kabisa. Sawa, bingwa wa gari kali bongo lilishindikana kabisa. Au sio? Hii hapa. Au sio, full pimped yenye kila kitu ambacho unakijua wewe. Hebu tia unlock zote, Ibra. Tia unlock zote. Sawa eh? Tia lock my brother. Sawa eh? Hewa, angalia, look at this star. Sawa? And everything. Look at this all new tires. Look at these rims. Bwana, look at this fantastic show. Sawa eh? Mpaka huku chini zote unaziona ni double hazard. Bwana, hii sio kali. Hii ni ile ambayo inatisha. Sawa eh? Au sio? Hii ni ile ambayo inafanyaje? Inatisha. Na sio mwingine ni bingwa wa gari kali bongo lishindikana kabisa. Au sio? Bwana, ichukua hii share status. Alafu mwambie Mungu na mimi niko kama hii. Au sio? Sio kwa mwingine ni bingwa wa gari kali bongo lishindikana kabisa. Nawapenda mpaka naumwa. Tu tiara. Au sio? Tu tiara dola 60 tu. Sawa? 60. Njoo endesha gari yako. Niki. Bwana. Yes. Hii hapa mjo chukwe nikiendesha. Chukwe nikiendesha. Au sio? Kilomita ni from Simi tu. From Simi. Sawa eh? Oh my God. This one man. Sawa eh? Kwa kesho ni mjani siwa kawaida. Karibia. Kwa kesho ni mjani siwa kawaida. Very fantastic. Kilometa 58,000. Bingo gari kali bongo lishindikana kabisa, au sio? Bwana, hii sio kali bali inatisha, sawa eh? Hii sio kali bali inatisha, au sio? Save this bwana, mwambie Mwenyezi Mungu it's my time and then it will be yours, au sio? Napenda mpaka naumwa. Mwah.